الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين محمد ابن الحسن صلوات الله وسلامه عليه أيها الأحبة أحييكم بتحية الإسلام المباركة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب نتكوتلي nguvu falme wake na tukampa hikma na tukampa vile vile ufasaha wa hotuba katika kikao chetu miongoni mwa mlolongo wa vikao vya tabia njema vikao hivi vimetupeleka mpaka kikao cha 56 kikao hichi ambacho tutazungumza leo kuhusiana na khitaba kuhusiana na khutba katika jambo la khutba nimetanguliza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayomzungumza mmoja katika mitume wakubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyepewa ufalme mkubwa Mwenyezi Mungu anamsifu mtume huyu anasema ufalme wake tukautia nguvu akawa mfalme mkubwa akawa mfalme mzito katika mambo tuliyompa mfalme huyo tulimpa hikima na tukampa vile vile ufasaha wa khutba ufasaha wa mazungumzo tukamfanya ni fasaha anapozungumza anaeleweka anapozungumza anafahamika katika kikao chetu hiki cha leo cha kuzungumzia khutba cha kuzungumzia lecture hatibu awe vipi faida za khutba itambulike na ijulikane la kwamba khutba min mahasini lisan ni katika mambo mazuri yanayotoka kwenye ulimi wa mwanadamu kujifunza na kufunza khitaba yenye kutoa faida allati min khilaliha yastati'u al-insanu al-mu'min an yahdiya wa yuwajjiha al-akharin ila at-tariq as-salim wa ila ta'ati Allahi 'azza wa jalla والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر
ni katika mambo mazuri ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu akakuruzuku ulimi. Ulimi huo ukajifunza na ukawafunza watu namna ya kutoa hutba, namna ya kutoa mawaidha yatakayoifaidisha jamii. Mawaidha ambayo yatawaongoza watu. Mawaidha ambayo yatawapeleka watu katika njia iliyonyooka. Ihdinas siratal mustaqim. Tuongoze njia iliyonyooka. Hakuna jambo zuri, hakuna jambo kubwa kama mtu kupanda mimbar ikawa kazi yake ni kuwaongoza watu, ikawa kazi yake ni kuwaelekeza watu, watu wakaongoka kwa sababu yako wewe, watu wakanyooka kwa sababu ya maelekezo yako, kwa sababu ya hidayah yako. Wayuwajjih al-akharin ila at-tariq as-salim, kuwaongoza waelekeze watu wengine njia iliyokuwa ya kisawasawa. Hakuna kitu kikubwa kama vile kuwaelekeza watu kumtii Mungu. Katika kipindi hiki ambacho munkar, katika kipindi hiki ambacho maasiya, katika kila upande yanamkabili mwanadamu. Leo unapotembea, unatembea ukiwa maasiya yanakuzonga, maasiya yanakuelekea wewe, maasiya yanakuita wewe. Hakuna kazi nzuri kipindi hiki kama kipindi cha kuwaambia watu jamani na waiteni katika dini ya Mungu. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Hakuna mtu ambaye ataongea mazungumzo mazuri kama yule mtu ambaye kazi yake atakuwa ni kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika faida za khutba, tad'uuhu al-khitaba ila al-bahth wa at-ta'allum hatta yu'allim wa yuwajjih al-akharin fayazdadu 'ilman wa khibra. Katika faida za khutba, khutba ina tabia ya kwamba wewe usome, ufanye research, ufanye bahthi, ili uweze kwanza wewe mwenyewe utambue, alafu pili uweze vile vile kuwaelekeza wengine. Na Mwenyezi Mungu katika jambo la kuwaelekeza watu, katika jambo la elimu alivyofanya, ni tofauti na mali ilivyo. Kila unapozidi kusoma, kila unapozidi kufanya bahthi, kila unapozidi kufanya research, wewe mwenyewe binafsi kwanza elimu yako inazidi, na khibra na ufahamu wako unakuwa mkubwa zaidi. Na hii ni tofauti ya ilmu na mali. Siku zote mali unapoitoa inapungua, ama ilmu kila unapofaidisha umma ilmu ndio inazidi. Kila unapowaambia watu ilmu ndio inakuwa madhubuti kwako wewe. Ndugu zangu, katika dhurufu na katika hali ya kama hii tuliyokuwa nayo hivi sasa, hakuna jambo zuri kama mtu kuwaita watu waache uongo, kuwaita watu waache mambo yote ambayo ni ya tabia mbaya, kuwaita watu waelekee kwenye mambo mazuri.
katika jamii na katika kipindi ambacho imekuwa dhulma ni halali. Leo ni jambo la kusikitisha na jambo la kushangaza kumpata mtu anaitwa Muislamu, lakini anakuambia ya kwamba mimi lau kama utaniwekea milioni mbili barabarani nikiokota sirudishi. Wamefikia Waislamu kiwango hicho. Hakuna kazi nzuri kama ya kuwaeleza watu Uislamu unataka nini katika amana za watu. Hakuna kazi nzuri kipindi hiki kama kuambia watu kwamba Mtume alisifika na sifa ya ukweli na amana. As-sadiqu al-amin. Maneno haya anayasema mtu pasi na kuwa na hofu. Kama utanijaribu mimi na milioni kumi, basi nitaondoka nazo. Milioni kumi, nini milioni kumi? Wangapi waliozimiliki hizo milioni kumi na zikawa ni mali hazikuwanufaisha chochote? Kipindi hiki cha kuwalingania watu, kuwaambia kwamba hilo halifai, ni jambo kubwa na ni ibada kubwa mno. Faida ya pili, biwaktin kasirin wa juhudin yasirin yastati'u al-khatiba an yughayyira quluba an-nas wa yu'athira fil kathir minhum wa yahdihum ila at-tariq al-mustaqim. Khatibu, mtu anayepanda mimbar, kwa muda mfupi anaweza kubadilisha nyoyo za watu. Wangapi walikuwa wakimkosea Mungu, lakini kwa sababu ya kusikiliza mawaidha nyoyo zao zikabadilika wakaacha kumkosea Mungu. Kazi ya khutba na umuhimu wa khutba na uzuri wa khutba. Wangapi walikuwa wezi, wakenda wakasikiliza mawaidha yanayozungumza ubaya wa wizi na wakaacha wizi, nyoyo zao zikabadilika na wakaongoka kwenye njia iliyonyooka. Wangapi walikuwa wanakula nyama ya nguruwe iliyokuwa halali kwa vitabu vyote vya mbinguni, walipokaa chini ya mimbar wakasikiliza mawaidha wakaachana na nyama ya nguruwe iliyokuwa haramu na yenye madhara katika nyama zote duniani? Wangapi walikuwa wakifanya kitendo kibaya cha zina, na'udhu billahi minaz zina, kwa sababu ya kusikiliza mawaidha wakaweza kujiepusha na wakaongoka kwenye njia iliyonyooka? Kwa hivyo khutba ni kitu muhimu na kitu kikubwa. Kuna mambo matano ya muhimu ambayo anayahitajia mtu anayependa kuwa khatib. Jambo la kwanza, alhifdhu. Lazima hatibu, lazima mtoaji mawaidha awe na tabia ya kuhafidhi. Ahafidhi khutba nyingi, awe na maalumati ya kutosha ambayo yanaweza kumwezesha kuzungumza na watu wengine. Ahafidhi Qur'an, ahafidhi sunna ya maasumin salawatullahi wa salamuhu alayhim. Ahafidhi mawaidha, ahafidhi mashairi ambayo yanaweza kutoa athari na hamasa kwa wale unaowapa khutba. Uhafidhi Qur'an ambayo ndiyo muongozi wa khutba. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din ولينذروا قومهم اذا رجعوا اليهم لعلهم يحذرون.
angalia Qur'ani inavyotilia umuhimu jambo la khutba na jambo la kuibadilisha jamii. Kwa nini watu grupu la watu lisiende kusoma likaitambua dini likatambua maelekezo ya Mungu alafu likarudi kwa jamaa zao likawaelekeza Mwenyezi Mungu anataka nini? Kwa hivyo Qur'an, kama unataka kuwa khatib lazima kuitambua Qur'an. Uzitambue hadithi za maasumin. Uzitambue hadithi za watu waliokingwa na makosa. Ziwe zina athari unapozinakili kwa watu. Uhafidhi hikam, hususan hikam za Maulaya Amirul Mu'minin wa Sayyidul Wasiyyin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Uhafidhi mawaidha ya watu waliopita, mashairi, raha iliyoje katika khutba yako yanakuwemo mashairi. Kwa mfano unapita katika khutba yanakupitikia mashairi ya mmoja katika washairi kuhusiana na kuwapenda ahlul bait. Anafikia mahala anasema, lamma raaitu an-nasa qad dhahabat madhahibuhum fi abghuril hayyi wal baghyi. Anasema, nilipowaona watu madhehebu zao zimekuwa nyingi, yule ana madhehebu kadha, mwingine ana madhehebu kadha, anasema mimi nikapanda jahazi la Nuh, nikapanda jahazi la ahlul bait, na nikaona kwamba kuwafuata ahlul bait ndio kuokoka. Kwa nini? Faza kalbun bihubbi ashabi kahfi fakaifa ashka bihubbi ali nabi. Mbwa alifaulu ajallakumullah kwa sababu ya kuwafuata watu wa pango. Watu wa pangoni ashabul kahfi walifuatwa na mbwa. Mbwa yule akatajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Mbwa yule akawa na fahari kubwa pamoja na kwamba ni mbwa. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kuwafuatafuata watu wa pangoni. Vipi mimi nitakuwa muovu kwa kuwafuatafuata ahlul bait salawatullahi wa salamuhu alayhim? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jambo la pili na muhimu, khatibu awe na tabia ya kuwa na sauti nzuri. Min al-makharij والمؤثر بشكل مختلف. Hatibu awe na sauti nzuri, awe na sauti ambayo anaweza kucheza na hisia za watu. Anahitajia wakati mwingine sauti yake iwe kali, wakati mwingine sauti yake iwe na huzuni, wakati mwingine sauti yake iwe tulivu. Hili ni jambo muhimu katika kuathir pa mtu ambaye ni khatibu. Jambo la tatu, alharakatul jasadia. Yahtaju alkhatib ila an yataallama kayfiyata tahriki jismi wa taghayiri alamat wajhi wa isharati yadi ala hasab almawdu' almutakallam fi. Fa idha kana kalamuhu hamasiyan huna yataharrak jasadu wa isharati yadi bishaklin hamashin muathir. Lazima mwili wako wende sambamba na sauti yako. Wakati mwingine maudhui ni ya hamasa, inahitajika hapa khatibu lazima atikise mwili wake, atikise mikono yake. Wakati mwingine la, khatibu yeye anazungumza mambo yanayohuzunisha na kuliza, hapa khatibu hauruhusiwi kutikisa mikono yako na kupiga miguu yako na mwili mzima kuutikisa. Ni tofauti na kuleta huzuni ndani ya moyo.
Kwa hivyo hivi ni vitu muhimu kuangaliwa makini kwa khatibu. Kitu cha mwisho, kitu cha nne, khatibu an yaf'ala ma ya'muru bihi an-nas hatta takuna li khitabihi atharan kabira min al-akharin. Na hiki ni kitu muhimu sana. Unapokuwa khatibu, lazima uwaeleze watu jambo ambalo wewe mwenyewe unaweza kulifanya. Usiwaeleze watu jambo ambalo huwezi kulifanya. Usipande katika mimbar ukawahimiza watu waswali salatu laili wakati wewe mwenyewe huswali salatu laili. Imu khatibu awe na tabia ya kuwa na sauti nzuri. Min al-makharij wal-muathiru bishaklin mukhtalif. Hatibu awe na sauti nzuri, awe na sauti ambayo anaweza kucheza na hisia za watu. Anahitajia wakati mwingine sauti yake iwe kali, wakati mwingine sauti yake iwe na huzuni, wakati mwingine sauti yake iwe tulivu. Hili ni jambo muhimu katika kuathiri kwa mtu ambaye ni khatibu. Jambo la tatu, alharakatul jasadia. Yahtaju alkhatib ila an yataallama kayfiyat tahariki jismi wa taghayyiri alamati wajhi wa isharati yadi ala hasab almawdu' almutakallam fi. Fa idha kana kalamuhu hamasiyan huna yataharrak jasadu wa isharati yadi bi shaklin hamasiyin mu'athir. Lazima mwili wako uende sambamba na sauti yako. Wakati mwingine maudhui ni ya hamasa, inahitajika hapa khatibu lazima atikise mwili wake, atikise mikono yake. Wakati mwingine la khatibu yeye anazungumza mambo yanayohuzunisha na kuliza, hapa khatibu hauruhusiwi kutikisa mikono yako na kupiga miguu yako na mwili mzima kuutikisa. Ni tofauti na kuleta huzuni ndani ya moyo. Kwa hivyo hivi ni vitu muhimu kuangaliwa makini kwa khatibu. Kitu cha mwisho, kitu cha nne, khatibu an yaf'ala ma ya'muru bihi an-nas hatta takuna li khitabihi atharan kabira min al-akharin. Na hiki ni kitu muhimu sana. Unapokuwa khatibu, lazima uwaeleze watu jambo ambalo wewe mwenyewe unaweza kulifanya. Usiwaeleze watu jambo ambalo huwezi kulifanya. Usipande katika mimbar ukawahimiza watu waswali salatu laili wakati wewe mwenyewe huswali salatu laili. Watu hawaathiriki na maneno yako. Usipande kwenye mimbar ukawahimiza watu waache uongo wakati wewe ndio mtu wa kwanza mwenye kuongoza katika urongo. Jifunze kwanza kuacha urongo alafu ndio uje uwaeleze watu. Faida yake unajua nini? Faida yake siku zote unapowaeleza watu likawa jambo lako linatoka ndani ya roho, maana na wewe ndivyo wanavyofanya, wasikilizaji wako wanaathirika na wewe. Ndio ukapata wako baadhi ya mahutaba wanapotueleza maneno tunaathirika. الامام الخميني العظيم قدس الله اسراره الزكيه ukikaa naye akikupa lecture akikwambia nenda kakamate silaha ukapigane na Israeli, pale mwenyewe utatoka kwenda kupigana na Israeli. Kwa nini? Kwa sababu maneno yanatoka ndani ya moyo wake. Lima taquluna ma la tafalun, vitendo vyako viende sambamba na maneno yako. Jambo la mwisho, ان يكون الموضوع الذي يلقيه على الاخرين مناسبا للزمان والمكان الذي هو فيه. Maneno unayozungumza yawe yanasibiana, yanakwenda sambamba na wakati na mahala. Likulli maqamin maqal. Akina nani unaongea nao? Akina nani unazungumza nao? Wakati gani?
muda gani. Kwa kumalizia mazungumzo yangu, napenda nisome hadithi iliyopo inayopokelewa ni bwana Saadi ibn Ibrahim kutoka baba yake, anasema awwalu man khataba ala al-minbar Ibrahim hina usira Lutun wastaasaratuhu ar-Rum faghaza Ibrahim hatta stanqadhahu min ar-Rum. Anasema mtu wa kwanza aliyepanda mimbar alikuwa ni Ibrahim alayhi salam, wakati Nabiyullah Lut alipozungukwa ni wa wananchi wake. Hadithi ya pili iliyoko katika Kanzul Umal kutoka kwa Jabir kwamba alikuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Idha khataba ihmarrat aina, anapotoa lecture, anapotoa khutba, macho yake yanabadilika yanakuwa mekundu. Wa ala sauto, sauti yake inakuwa ya juu. Washtadda ghadabu, hasira zake zinazidi. Kaannahu mundhiru jaish, kana kwamba analitahadharisha jeshi. Yaqulu sabahakum massakum, mmepambaukiwa mmefikiwa ni jioni. Kutoka kwa Abi Umama, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anasema alikuwa mtume, idha ba'atha amiran, anapompeleka kiongozi, qal aqsiril khutba wa aqillil wa aqillil kalam. Alikuwa mtume anapompeleka governor au kiongozi au amiri mahali popote, anamwambia fupisha khutba, fupisha vile vile maneno. Katika Sunan Abi Daud, riwaya kutoka kwa Ammar ibn Yasir, anasema amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi iqsari al-khutab, alituamrisha mtume sallallahu alayhi wa alihi kufupisha khutba. Sunan Abi Daud an Jabir ibn Samura as-Sawani, kana Rasulullah la yutilu al-maw'idha hatta la yutilu al-maw'idha yawm al-jum'a innama hunna kalimatun yasir. Mtume harifushi mauidha, alikuwa akizungumza maneno machache. Allahumma arna al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arna al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma